Hello, Joe. Very nice. You said better have been here. It was worse, I think, which is wrong. You said for her end. Yeah, you know, she was a closer. Oh, video shoot, bad on a kwanga. Kidogo mkubwa. Kuja tawaoshe saidi. Nakata. Kwa ni kama mbweja. Kwa ni kama mbweja.
But you manja hata wangi ya ushe barabara. Kuna watu hii sana huku basalanza wana manja hindi wamelekea huku. Walikuwa wamepimwa Kenya. Sasa hapo Ndogo tunaitanga jipime. Kaa ingefanywa kubwa ile.